Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Leo nimekuletea darasa jinsi ambavyo tunaweza tukatumia Adobe Premiere Pro kwa ajili ya kuedit video zetu. Na hili ni somo mahususi kwa wale watu ambao walikuwa wanaulizia kuhusiana na habari ya kuedit video. Namna gani au software gani nzuri ya kuweza kuedit video. Leo nimekuletea Adobe Premiere Pro. Ni software ambayo inatumika na watu wengi sana sasa katika kazi zetu za studio, kazi za kuedit video ambazo inaweza zikawa ni video za muziki, inaweza ikawa ni filamu, inaweza ikawa ni matangazo na kila kitu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa, hakikisha kwamba umeshainstall Adobe Premiere Pro katika kompyuta yako, na hapa nitaenda kuifungua kama hivi. Double click then nitasubiri ifunguke. Mimi natumia Adobe Premiere Pro ya mwaka 2021. Nitasubiri ifunguke. So kama ilivyofunguka namna hii hapa, ina maana imeonyesha zile kazi ambazo nimezifanya recently. Na sasa kwa sababu nataka kuanza kazi mpya, mimi nitaenda kwenye new project. Tutabonyeza new project. Tukibonyeza new project itafunguka diagonal box kama hii hapa. Hapa kwenye juu kabisa kuna sehemu imeandikwa name. Sehemu ya name nitaandika aina ya kazi yangu. Kazi yangu nitaipa jina. Sema nitaipa jina kazi yangu. Kwa mfano tuseme labda niandike tu labda intro. Niandike tu intro. Na baada ya hapo sitaki kufanya chochote kingine. Achana na hizo settings zingine. Utabonyeza tu hapa okay. Kwa kisha bonyeza okay, itafunguka kama unavyoona. Kuna paneli kama 5 za msingi ambazo utakuwa unazifanyia kazi. Kuna paneli ya kwanza, kuna paneli ya pili, kuna paneli ya tatu, kuna paneli ya 4 na hii paneli ya huku ya ngapi? Ya 5. Sasa ni wapi ambapo tunaingiza video? Yaani kazi inaanzia wapi? Ndio natakiwa ajue kabisa kwamba inapofunguka hivi natakiwa nianzie wapi? Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza kabisa tunaanzia kwenye hii diagonal box hii hapa. Hii ya chini. Hapa unaona kuna sehemu imeandikwa import media to start. Hapa ndipo ambapo unaweka material yako hapa, raw material unaziweka hapa. Zile video footage ambazo utakuwa umerekodi from the field, pamoja na zile audio ambazo utakuwa umerekodi somewhere else, picture zote utaziingiza hapa. Yaani vitu vyote ambavyo unataka kuvitumia katika hiyo project yako utaviweka hapa. Sasa jinsi ya kuweka hapa, uta double click tu. Double click katika hii box, unaweza kaona inakupeleka katika location ya kompyuta yako. Sasa tuseme kwa mfano mimi kazi zangu ziko somewhere hapa, kwa hiyo nitazifuata. Nitaenda kwenye disk hii hapa, disk G, nitaenda kwenye Lenovo hapa, nitaenda kwenye desktop, nitaenda kwenye ile file hapa. Kama unazoona, hizi ni footage, video footage ambazo hazina marekebisho yote, yani ni fresh from the camera. Nimezitoa hivyo hivyo kwenye kamera. Nitaziingiza. Hapa ndio namna ya kuziingiza. Na maana kama nataka labda vipande, tuseme labda vipande vitatu au vinne, nitaviselect. Na maana naweza nika drag, nika highlight hivi. Kuna wengine anaweza kasikilia control alafu akaselect moja moja hivi. Just okay. Baada ya hapo unaweza kubonyeza open. Bonyeza open. Hivi vipande sasa ambavyo tumeviselect utaviona vimeingia hapa. Unaona ndio hivi hapa. Lakini issue nyingine ni kwamba tunaweza tukaingiza vitu vingine, kama inaweza ikawa ni audio ambayo inaweza ikawa labda ni muziki. Labda katika hii intro ambao wanafanya hawa tunataka labda pawepo na background sound. Kwa hiyo unaweza ukarudi ukaangalia katika kompyuta yako sehemu ambao labda kuna vitu kama hivyo. Kuna hizo audio, kuna hizo instrument ambazo unataka kuzitumia. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo. Tuseme kwa mfano ingia hapa, kwa mfano tuseme hii hapa. Nitaiselect afu nitabonyeza open. Unaweza kaona imehamia hapa. Lakini na vitu vingine, yani kama picha vile vile utafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya hapa, hii ndio eneo la kwanza kabisa ambapo hapa katika project yetu tumeweza kuingiza kazi tunazozitaka kuzifanyia. Zile kazi ambazo tunataka kuzifanyia editing. Tunataka tuunganishe hiyo kitu kimoja, iwe ni kazi moja inayoeleweka. Kwa baada ya hapo tunaenda kuanzia kimoja kimoja, ni kipi ambacho nataka kuanza nacho. Labda ni huyu nataka aanzie
Ukidouble click itapanda hapa juu. Hii eneo la juu hili. Ile eneo la juu hili, hii diagonal box ya juu ni kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe kukadiria sehemu gani ambapo unataka uanzie kuchukua kipande. Kwa mfano kwa majina yangu mimi unaweza ukaachana na hiyo alivyosema ukaachana nayo, ukaanzia kwenye majina yangu mimi. Unaweza ukaanzia hapa. Sasa ukitaka kuanzia hapa, na maana utabonyeza hapa pap. Bonyeza hapa, ina maana utakuwa hii sehemu ya mwanzo huko umekata. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Franki Constantine Mdosa. Katika movie ya Sharobalo mimi nimeigiza kama baba Naomi. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wa filamu yetu ya Sharobalo, tunaomba support kazi yetu ambayo tunaileta. Naweza nikasema ishi hapa. Hii habari za hala labda niachane nazo, ambayo nimeleta Bethlehem. Naweza sasa nikaishi hapa. Nikaishi hapo. Kwa hiyo hapo nitafanya, nitabonyeza hapa. Unaona hizi mbili hizi za huku za kumaki, ya kwanza ya kumaki hii na hii ya kumaki out. Baada ya hapo hichi kipande sasa, ina maana nimekichukua kama kilivyokuwa hapa, nikakiweka hapa juu kwa ku double click. Baada ya kupanda hapa juu, nimekisikiliza, nikakiangalia kwamba hiki kipande nianzie kukianzia wapi kukichukua. Na kama unavyoona nilivyokata kuanzia hapa mpaka hapa, hichi ndio sehemu ambayo nataka niitumie. Kwa hiyo katika kuchukua hapa sasa, hapa unaona kuna hii hapa, nikichukulia hapa katikati, nikaenda kwenye hii video katikati, nikachukua hivi, nikashikilia kwenye mouse, una hold hapa, nitakuwa nimechukua vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukija ku drag hapa kwenye hii sehemu ya ku create sequence, hii sehemu hapa timeline, ukija ku paste kwenye timeline hapa, hii sehemu ambayo ni ya ku create sequence, utaona kuna vitu viwili, kuna juu kuna video na chini kuna audio, unaweza kaona. Lakini kama nataka kuchukua kimoja wapo, kwa mfano nataka kuchukua video peke yake, wale watu wangu wa kuedit video za muziki, ina maana anachukua zile footage peke yake, anaachana na hizi ambazo ni sauti ambazo alikuwa field ana rekodi, sababu hizo zitakuja kucover na nini na audio ambayo tayari ashaandaa. Nikichukua hapa hivi, nikichukua hapa nachukua video peke yake, unaweza kaona. Alafu nikichukua hapa nachukua audio peke yake, unaweza kaona. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Franki Constantine Mdosa. Katika movie nafikiri unaweza kaona sasa kwamba tunaweza kuchukua kwa wakati mmoja, lakini tunapochukua kwa wakati mmoja kuna tofauti na kuchukua moja moja. Unapochukua kwa wakati mmoja vyote vikaja kwa pamoja, uwezi ukapishanisha sauti hivi. Yaani uwezi ukasema labda hii sauti hauwezi. Yaani hata ukitaka kukata kimoja inakuwa vinakatika vyote. Kwa mfano tuseme hapa naweza nikasema nikate video peke yake. Naweza niona hivi nikaikata video peke yake. Hapa naweza nikaondoa hichi kipande cha video, ikabaki audio peke yake. Katika movie ya lakini nikiwa nilichukua kwamba nichukue kwa pamoja vyote hapa, nikaviweka hapa, siwezi nikakata moja wapo. Nikisema nikate video inakatika na nini na audio kwa pamoja, kwa sababu mwanzo nilichukua vyote vikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umenielewa hapo namna ya kuchukua hapa, baada ya kuwa umeshakadiria kumark in na kumark out ni kipande gani sasa uchukue kwa namna ipi. Kuna kazi zingine zinakupasa labda uchukue audio na video kwa wakati mmoja, kwa sababu hautaki kudisturb, hautaki kufanya marekebisho yoyote ya sauti na video. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo, lakini kwa kazi nyingine unaweza kuchukua moja moja, na ukaweza, kwa mfano hii kazi yangu, kwa mfano hii hapa hivi, na inabidi nichukue yote kwa wakati mmoja, sababu sidhani kama nikipishanisha sauti hapa italeta maana. Kwa baada ya hapo naweza nikasikiliza. Kwa majina yangu mimi sasa kitu kingine ni kwamba unaona kuna sehemu ambazo ana sita. Sometimes kwamba unataka mtu aflow, yani pela anapotumia muda kufikiria zile sekunde unazikata. Hiyo ndo maana kufanya editing sasa. Yani hapo ndo tunafanya edit kuweza kuleta kitu ambacho
ni bora zaidi. Ushawahi kusikia clip mtu anahubiri, kwa mfano kuna pastor mmoja anaitwa pastor nani sijui, anahubiri haraka, yani kama vile anapangilia maneno hivi, unajiuliza jamaa anashuka nondo afikirii, yani zinashuka zina flow from the brain. Kumbe unakuta mtu amekaa chini ameanza kuedit kidogo, amehakikisha kwamba anatoa vile vitu ambavyo havihusiki, story na flow vizuri. Kwa hiyo hapa hivi kwa mfano naweza alivyo stop hapa, naweza nikastopisha hapo, alafu nikakata hapa hivi, nasema majina yangu mimi, alafu ana nani. Sasa hapa jinsi ya kukata, kuna huu wembe hapa. Hii ni razu jamani. Unaweza kuchukua wembe hapa ukawa unatumia kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo nitakata hapa. Nikikata hapa nakata vitu viwili kwa sababu kule nyuma nilichukua yote kwa pamoja. Alafu unasikiliza na hapa unakata. Lakini unaweza ukaona hizo waves za audio. Kama uzioni vizuri unaweza ukaziongeza huko. Ukafanya hivi. Ukaziona vizuri. Yaani kwenye sehemu ambazo hajaongea sauti inakuwa chini. Yaani waves zinakuwa chini, zinakuwa tambarare. Kwa hiyo baada hapo nita right click hapa, nita rip deleted. Nitaziba ile nafasi. Kwa hiyo sasa hapa atakuwa anaongea hivi. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Frenki Constantine Vidosa. Hii sema ambayo amestop hapa hii. Hii amefikiria nataka nikate. Dosa. Nakuja hadi hapa hivi. Kwenye nakata. Hii na delete, kisha delete na right click na rip deleted. Inakuwa hivi. Katika movie kwa itakuwa hivi. Itakuwa ninaitwa Frenki Constantine Vidosa. Katika movie ya Sharobalo. Katika movie ya Sharobalo inakuaje? Nakata na kwenyewe. Right click na rip. Ya Sharobalo mimi nimeigiza kama baba Naomi. Tunaokoa muda kwa maana ya kwamba asitumie muda mwingi kujiintroduce. Unajua? Chap watu wanataka usimalize bando lao. Kwa hiyo tunaenda nao vizuri. Tunahakikisha kwamba hatuwaumizi. Mimi nimeigiza kama baba Naomi. Kwa hiyo tunaomba mashabiki. Hapo unaona amedelay kidogo. Tunaomba. Kwa hiyo tunaomba hapo tunakata tu. Tunaomba mashabiki. Ana haja kufikiria sana. Yaani tunamfanya sasa asiwe na haja kufikiria sana. Mwenye akisikiliza anasikia kumbe niliflow vizuri. Constantine Vidosa. Katika movie ya Sharobalo mimi nimeigiza kama baba Naomi. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wa filamu yetu fupi ya Sharobalo, tunaomba mtusupport kazi yetu ambayo tunaileta mbele. Ya unaona hapo ni hatua ya kwanza ya kuweza kuedit kipande kimoja tu. Hicho ni kimoja tu. Kwa hiyo tunavotaka kumleta mwingine na yenyewe nataka tufanye hivyo hivyo. Sasa jinsi ya kuongeza nani nyingine tutafanya hivyo hivyo. Kwa mfano nataka labda anayefuata labda awe ni tuseme labda ni huyo hapa. Kwa hiyo au tuseme ni sisi kama dada. Okay fine. Chukua huyo hapa. Mashabiki wetu. Unaona muda aliotumia kujiandaa hapa na ukadiria. Kwa ndarudi nyuma hapa makini. Mashabiki wetu wa movie ya Sharobalo wa kijiji. Mimi kwa jina naitwa Naomi. Nimecheza kwenye nafasi ya binti mwenye hekima katika kijiji chetu. Hii nafasi yote anaondoka hii tunachana. Kwa hiyo tunafikia wapi? Hapo. Tuna mark out. Baada ya hapo tunaichukua, tuna drag. Unashikilia mouse yako, usiachie. Unakuja paka hapo, unaongeza huku mbele huko. Unaachia. Kwa akitoka huyu, mashabiki wetu. Nafikiri unaona. Kwa hiyo tunaweza tukasave. Kusave kwa haraka si wazee wa shortcut utatumia control S kwenye keyboard yako. Kwa hiyo unapofanya kazi kidogo unatakiwa una save. Kama unatumia desktop unakumbuka kwamba moto ukikata, umeme ukikata, lazima kazi zinaweza zikapotea. Kwa hiyo unatakiwa kufanyaje? Bonyeza control S kila wakati unafanya kazi kidogo, unaweza control S. Kwa hiyo unaweza ka flow namna hii. Labda ukaona hii haina tatizo, unaweza ukaongeza nyingine. Lakini ukafika hapa, ukasikiliza. Mimi naitwa Magula
kuonyesha katika movie yetu hapa tizi hapa. iko mzee. Hapa sasa. Ni nafasi ya cover yenye mzee. Hapa sasa ndo pale ambapo unatakiwa sasa uhakikishe kwamba ulichokishuti kule, ulichokishuti katika field kiko sawa. Usije kaja hapa kwenye kweli tu kategemea utapata matokeo ya kitu kizuri. Kazi nzuri inaanzia kutoka kwenye field, yani inaanzia kutoka kwenye location, jinsi ambavyo umeperform. Kwa hakikisha una perform vizuri wakati wa kufanya shooting kwenye location, hakikisha unafanya vizuri ili wakati wa kuja kufanya edit iwe ni kazi ambayo sio ngumu tena, ni kazi ambayo una flow nayo vizuri, wewe mwenyewe unatamani kuendelea kuifanya. Kwa hiyo kwa mfano kama mshikaji huyu kiufupi kwenye kufanya intro amezingua, kwa sababu Kiswahili kimemzingua. Unajua huko tuko Kusukumani, kwa hiyo Kiswahili kidogo ni changamoto. Kiswahili ni changamoto, na hapa sasa inabidi sasa wewe kule uhakikishe kwamba umempanga vizuri aweze kuongea vizuri kwa kuflow. Hata hivyo, hata asipoweza kufanya kwa kuflow, basi aongee neno moja baada ya mwingine, alafu utakata kama tulivyoona kwamba tulivyokuwa tunakata hapo. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo unamchukua na yeye unamleta hapa. Kipande kingine kama kimeanzia vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unaweza ukachukua kutoka hapa kikaingia hapa. Hilo lote linawezekana. Na hii itakuwa sasa uwezo ukachukua audio peke yake wala video peke yake. Kwa hiyo tunarudisha. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri utakuwa umejifunza jambo. Nimalizie jambo moja la mwisho, kama umeshafikia hatua kama hii na unataka sasa kwenda kuexport kazi yako, utahakikisha kwamba hii timeline hii ambayo ni sehemu ya kucreate zile sequence, kuziweza kuzitengeneza, unaweka hii nani, unaiselect. Nafikiri ukiselect unaona hii diagonal box ya blue. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, kama unatumia shortcut, wazia shortcut ni control M. Ukibonyeza control M itafunguka diagonal box kama linaloonekana hapa. Lakini kwa wale wenzangu utaenda kwenye ukitaka kuitoa hii kazi sasa. Ukitaka kuitoa hii kazi utahakikisha kwamba unaenda kwenye sehemu ya juu hapa kwenye file, utarudi chini hapa kwenye export. Then utaenda kwenye media. Ukienda kwenye media hapa mbele unaona amekuandikia control+M. Hiyo ndio shortcut ya kuweza kuexport kazi yako. Lakini unahakikisha umeselect hiyo sehemu ya timeline. Kwa hiyo baada ya hapo unabonyeza hapa, utaona inafunguka hivi. Kitu ambacho nataka kufanya hapa cha kwanza kabisa ni kuangalia format ya video ambayo unataka kwenda kuexport. Unaweza kuwa umeingiza huku vipande vya MP4 vilivyoshutiwa na kamera au na simu, ukaja huku ukatoa kitu ambacho hakieleweki. Kwa hiyo hakikisha kwamba unavyoenda kuexport kazi yako hapa kwenye format, hakikisha kwamba inasoma H.264. Unaona inabadilika. Sasa baada ya hapo kuna issue nyingine ni preset hizi. Hizi preset hii ina maana nimekwambia ita match high bitrate kama ilivyo kwenye video. Lakini unaweza ukajichagulia kwako hapa. Unaona ziko nyingi mpaka 4K. Sasa uselect kwenye 4K kwa sababu obviously haujatumia video. Mimi hapa nimetumia 1080 ambayo sasa naweza nikaichagua nikaacha hivi. Lakini pia hapa kuna output name. Kubonyeza hapa itakuelekeza ni jina gani la kazi yetu tuiandike. Tumesema tuandike labda intro video. Tuandike intro video. Kwa baada ya hapa unaona huku itakakoelekea hii kazi yangu. Mimi nimeamua kuiacha huku. Mtu asiye anaona kazi zangu ninazo export. Hizi sehemu kidogo ni unique sana mtu kusave kazi. Hizi sehemu za document. Lakini wewe mwenyewe unaweza ukachagua sehemu ambayo unataka wewe kazi yako ikae. Baada ya hapo mimi nita save. Nikisha save nitaangalia vitu vingine. Kwa mfano kuna export audio, hakikisha hizo tiki zote ziko sawa hapa. Kuna vitu kama video width na height ni 19:20. Hiyo haina shida. Ukiweka hapa unaweza ukavifanyia nani hapa, lakini nakushauri wewe acha hii tiki hapa ili usudi detect kutoka kwenye video yenyewe. Kuna vitu kama effect utaachana nako, yani huku nani iko sawa. Labda kama wewe unahitaji kitu tofauti, lakini kwa sisi ambao ni beginner tunaoanza, sio kavuruga mambo. Ikifika hapa ushamaliza. Ni kwenda tu kwenye hapa kwenye export. Hapa estimate file size unaona ni B38. Hapa hatujaweka chochote. Hatujafanya color grade, hatujafanya chochote. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaexport hapa. Kwa hiyo ukibonyeza export utaona kompyuta yetu inaanza kufanyaje?
kufanya rendering. Hapo inafanya kuexport kazi ambayo tumeiunganisha kule ambayo tumekatakata kote. Sasa kazi tunaiona ikiwa katika nani moja, unaona, katika video moja, yani haitakuwa tena vipande vipande, itakuwa imeunganishwa sauti na kila kitu imekuwa kitu kimoja. Naamini utakuwa umejifunza jambo, na kama ni mara yako ya kwanza hapo katika video hii, basi naomba usiache subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata notification pale ambapo tunakuwa tuna upload. Na kama una swali lolote, basi usiache kuuliza, andika swali lako hapo kwenye comment box. Utushauri pia. Lakini pia kuna mambo ambayo unaweza ukanipa kipaumbele niyafanye kwa ajili yako pia, na kwa kufanya hivyo basi tunaenda kwa kuwa pamoja.